Aha. Nani nyumba tena na Coleman Studio Forest of the Movie. Anapatikana Njoro sokoni bila kusoa pale mitaa Motherland. Huyu hapa ndo Coleman Studio, ni wauzaji na wasambazaji wa movie na zote. Ni kwa bei ya jumla na rejareja unapata vigongo vya uhakika. Baba we. Bwana we. DVD Amte kwa 14,000 utapata. Flash na memory card OG. Unapata pale kwa Coleman Studio. Simu kwa bei poa pia unajipatia pale kwa Coleman. Glass protector za simu ina zote. Charger USB cable unapata vifaa vya simu hivyo. Bila kusahau basi huduma safi kabisa ya zile VGI cable. Pamoja na DVI cable pia utapata. Mouse and keyboard pia unapata. Power cable za computer pia zinapatikana. Ni ndani ya ofisi za Coleman Studio, mwite Forest of the Movie. Yani movie ina zote, pale ndipo chimbo lake. Na huu mtaalamu wa nguvu kabisa, Coleman Studio Forest of the Movie, anapatikana Njoro sokoni. Hapo unapata huduma na burudani sio na kifani. Bila kusahau pale mitaa ya Motherland pia utampata mtaalam. Namba zake za simu hizo hapo chini ya screen yako, unaweza ukampigia kwa ajili ya huduma safi kabisa. Anaitwa Coleman Studio Forest of the Movie, ndani ya Motown Moshi, Kilimanjaro. Mi nazidi kuchanua wigu wa burudani nikiwa na mtaalam anaitwa Coleman Studio Forest of the Movie. Baba ataniona tena mimbaya, ila awe mkweli, so mamba Miss California amodo ni mire modemba au hapana. Okay. Yeah. Ndani ya nyumba tena, kama kawizi kama dawa. Mgonjwa achagui dawa, akichagua amepona. Au sio? Na ukiona mgonjwa anakuambia nipe dawa yangu kila wakati, anakukumbusha jua hiyo dawa ni tamu wewe. Hamna dawa chungu mtu ambaye anaelilia kuinywa kila wakati. Dawa ikiwa tamu lazima uitishe kila baada ya ule muda kufika. Shangaa tu, ipati dawa yangu ninywe. Jua hii dawa tamu bana. Ikiwa chungu, hawezi akaongea kitu kama hicho. We, subutu, kama unywi kahawa ujui mambo. Twende kazi. Wananita Topman Selector Singano DJ. Mtoto Boka. Tunazidi kusonga mbele na moto wapo neto The Last Warrior. Hatimaye tunaelekea katika nafasi ya 54. Amna shida mpenzi mtazamaji. Mambo yanaenda clear. Au yanaenda clear. Au yanaenda tike sasi kila ese. Wanasema tike sasi kiale. Au sio? Ndio hivyo tu. Ja Rastafari. Au sio wale marasi na wakubali sana, pamoja brother Ras. Tuko pamoja ndani ya nyumba. Twende kazi. Haya, hatimaye basi ni nafasi ya 54. Baada ya mazoezi ni kupumzika kidogo. Kwa kuwa ni takribani sasa masiku kadhaa ameshasonga mbele tokea waanze mazoezi, hatimaye sasa wengine wanagwanda. Inaonekana kwamba kila mmoja yuko vizuri. Unajua, nashangaa yule kijana anakuwa na kelele. Mara ajide najua kila kitu. Ambeo jamuona ule mdudu mafuta. Ana jipya. Asio ni noma. Aya. Lakini. Hivi unadhani kwamba mkipigiana itapendeza? Naona kama mnataka kuleta ugomvi wa kupigiana hapa. Haipendezi bana, achana na mambo, mimi nakushauri. Unanisikia kweli? Sio. Ambia Shazae, we tulia bana. Ambia ndiyo natulia, lakini natakiwa tusifanye ukorofi. Mi kitu ambacho nakipenda sana hapa ni mazoezi. Kitu kingine ni kutoka nje. Wewe unaropoka tu, unapenda kutoka nje mara mazoezi ueleweki. Sasa ndio vitu ambavyo navipenda, niseme nini tena? Laika. Eti nawe unapenda nini? Hamna. Shajinta. Niambie.
Haya. Tunatoka hapo tunarudi kwa mtaalamu Msonjo. Mimi namuita Msonjo wa ukweli. Mtaalamu Shifo. Sasa hivi ameshakuwa ameshajenga urafiki na sungura. Vidogidogi hivi navyo. Sijui kavipatia wapi. Sijui kama mfugaji huyu jamaa hata simuelewi. Haya sasa huko katika kambi za wanajeshi. Ilizuka msara wakaanza kufinyana. Makundi mawili tofauti ambayo yanauhasama. Kizaza. Cha. Binti akamwahi mtaalamu wanamuita mdudu mafuta. Acha mtwange. Yaani kizaza. Zinapigwaje? Aliingia mtaalamu ambaye ni chiko akapiga chuma juu. Watu wamepigana balaa. Ambe nadhani labda mjui nini maana ya jeshi. Hapa ni jeshini, hapa sio shuleni. Nadhani mko bodi ni unagombania keki. Inauliza pumbavu. Kasogea wa kwanza. Mheshimiwa wao ndo ameanza, sumwa amenipiga. Hebu tazame hata uso wangu. Mtu ananiita mimi sijui nani. Mheshimiwa shima yako kwanza. Huyu jamaa ndo kaanza uchokozi. Anatuita si makruta. Si makruta kweli? Wanajeshi ambao tumeshaanza kupata nyota. Anatuita makruta, inapendeza. Hebu angalia kanipiga ngumi nikatoka damu puani. Alafu anajidai kwamba ni mbabe. Au ya naongea uongo. Jingia ndo kaanzisha yote. Kuita wenzake wadudu mafuta. Kweli, ukiangalia mimi ni mdudu mafuta. Alafu akanipiga ngumi ya uso. Ugomvi ukatokea hapo, tukaanza kupigana. Yeye ndo mkubwa anawasikiliza. Jingia. Jingia anasema kwamba yeye hajaanza. Huyu jamaa ndo kaanza. Aambia hapana, huyu mwanamke ni mkorofi mno. Aambia nimesema hivi, Jingia utakaa ndani siku tatu. Mesikia? Jingia na wengine ambao wataleta ukorofi kama yeye. Takaa ndani sero siku tatu. Aya. Siku tatu. Siku tatu. Takuwashe. Kumbavu. Aya. Jingia ameambiwa takaa ndani siku tatu. Kwenye mazoezi bado mambo yanaendelea. Mazoezi yanaendelea huko, mtaalamu yuko na wenzake anawafundisha. Ubonge nana kirele, kaja tena na huku. Ayo wataalamu wamchukia sana bonge, ameona fata nini ya se. Ameona huja kuangalia vijana wanavyofanya kazi. Ameona una kirele we, tamtwanga. Msala mwingine. Bonge ana bahati mbaya, kila sehemu wenzake wanamchukia. Yaani wakorofi wa wanajeshi ni shida. Niachieni ni mpushi. Kila mmoja analalamika, niachieni ni mpushi. Haya. Hapo Jingia analindwa si akachomoka. Bado hajaingizwa sero, anaambiwa kwanza ajifikirie. Cheka alivyoweka mdomo. Kama chuchunge. Haya. Ah, kumbe wako sero kabisa. Haya, mwingine anaongezwa sero. Lakini mtaalamu kafanya makusudi ili kusudi aje kuonana na binti. Haya. Oya. Aya. Oya. Ni faje lala. Nini tena wewe? Ambia nimesikia huko ndani, nikaona nije nikusalimie. Bili mbutue ile mshenzi. Wewe mjinga kweli tanda. Ambia msa ujinga wangu ni upi? Nimekufuata wewe bana. Ambia unifuata mimi iliweje? Si nimekukumbuka. Yaani siku zote hizo za mafunzo hujai kunisalimia eti. La mmoja hapa ameiva hapa. Ambia nini sasa unataka? Ambia sasa unisikilize binti. Binti hataki kumsikiliza mtaalamu. Tandang. Ha?
Haya, huko kwa jenero mambo bado yanaendelea mdogo mdogo. Kuna kikosi kinaandaliwa cha kupelekwa mpakani. Ndio. Ame baba vipi? Zoezi la simbing shule la zamia. Ame anataka nijue taarifa za wanajeshi wanaendeleaje. Aambia wanajeshi kwa sasa wanaendelea vizuri ila wana korofi ukorofi ambao hauna maana. Yote ni nini? Wao wanapigana pigana ovyo. Ambao daachilele. Mara wapigane, mara watukanane. Tuo da zhenying. Ila nimeshowa discipline. Kasi ni long da pao zhidao yihou. Yoba ranbao geda. Na kitokea mwingine pia nitamtia adabu. Jinbi haishi ya. Aambia hakikisha kwamba hawakusumbui. Zidao shimu shiju. Kama utawalea vibaya kesho kutwa utakuja. Zijen. Kuwa wanajeshi ambao hawasikii. Dai bing da. Takiwa simamia misingi ya kazi. Bawo. Ili waelewe nini maana ya jeshi. Zoe zhangguan. Wasio kafanya mchezo mwisho wa siku tukapata jeshi la wachovu. Jeshi la madharau, sawa? Zhe sanga ren jinbi qijian. Nataka kila kitu kikae katika utaratibu ambao unaeleweka. Waminbai. Aambia sawa mzee. Wafang shuo le. Tafanya hivyo. Dui tama shao jia zhao. Na sita kuangusha katika hili. A ranbao ye guan le. Aambia mbali na kuniangusha pia natakiwa uwe makini. Aambia niko makini mzee. Ranbao genwo duo. Aambia basi nenda kama uko makini. Lakini hakikisha uniangushi. Shi. Sawa. Huyu ni baba yake lakini ndo general hapa. Haya, huku akiwa sero akaletewa vyakula. Hawa si wafungwa wa muda. Wamezingua na jeshi wenzao yatimao wakawekwa ndani. Mboga mboga na vinyama kidogo. Mboga mboga hizo. Ah? Je, pingri li yitian dawan de. Mbona umesimama sana wewe? Jinlai da. Una matatizo gani? Si wakati wa kula kae kimezani ule. Ambia, ah, umenikumbusha kumbe wakati wa kula eh? Aiyo. Kwada kwada. Haya, wakaekewa msosi. Wakaanza sasa kupiga msosi. Binti huko anapiga mdogo mdogo. Eh, hawa jamaa bana wana mazoezi kweli kweli. Kula na vijiti viwili wali. Ah, mbongo utaumwaga wote akia Mungu. Mimi nakwambia. Utakaoamini mbongo. Ukiingia hii style unamwaga wali wote. Watimsho ni nyenye hoda jotsa. Simtaalamu kamletea binti supu, anambia mbonje ya supu ya mboga mboga. Ambia nani kakwambia nataka supu, ambia ah mimi sina kujali. Ambia we. Na ni bale tang hela. Sasa si unywe supu bana. Ha, wabushwa, busha. Waha. Naomba tu unywe supu bana. Binti akakataa ikabidi tandanga anywe mwenyewe. Taalamu leo sio amekuja kuangalia wenzake. Tupo Ranlian. Ambia umekuja eh? Ranlian chang samye. Sulijidai umetuingiza ndani. Tazama na umefungwa. Kwambia kitu wejinya. Jambuji. Una kirele ya natamani ngekufukia chini. Na jutangu wala yake nyame choka ba. Alafu siku moja nita kubutuo taka uamini. Ba. Na kwambia. Ah. Ah, wewe mdudu mafuta. Shua. Tampigia nani wewe? Shi junjang. Mwili wenye uwa hapo mzigo. Junjang chajao. Wewe nani utampigia wewe? Heh, na ashe. Lata upigia ngombe wako kumpeleka wa machinjioni. Nizai shuwa ibe. Tazama mdono wako iti. Wewe mwache mtu wangu. Wewe tulia wewe. Wewe. Ingo unashika shika wewe mtazama kwanza ulisha nipige hapa nikaiva. Sasa hivi nitakuchemsha wewe niache. Achia nguo yangu mshenzi wewe. Tazama hizi nyota ngapi alafu ina rangi gani? Wewe ni mdogo sana kwangu achia. Pumbavu. Nataka uniheshimu tena unipe saluti. Hii ngumi nitalipa hii. Nakwambia. Jilu! Jamaa kaivishu, anasema atalipa. Oya. Oya. Rantien mingle xiao za ting. Unajua mimi nikikuangalia mimi nafurahi sana. Yes. Tazame jamaa anavyolalamika. Haya, nyakati za usiku sasa. Nyakati za usiku kila mtu amepumzika. Kwa binti ambaye anaitwa Jingia au ya. Alikuwa yeye hajalala. Bonge kalala na yule mwenzake amelala. Lakini Jingia na mtaalamu ambaye anaitwa Tandang hawa ndio hawajalala. Hawana usingizi kabisa. Nyakati hizi za usiku. Yaani kitanda ni majani, hapo ni jeshini baba. Hamna lele mama.
Eti osu tunataka shuka la kujifunika, wanajifunika mikono. Inatosha kabisa. Dapa! Oya. Oya, Tandang. Oya. Hei, msogea karibu tupige story bana. Singizia upandi kabisa. Haya, wakasogea karibu wapige story. Dapa! Hemi niambia Tandang. Una siku ulishawaza kupiga story na mimi usiku? Ha? Aambia bana. Eh? Na maana kwamba una hadithi yoyote? Niwe ni. Aambia mimi sina kitu. Washogwa. Labda nikuulize wewe una hadithi gani ya kunisimulia? Zashola. Ila isiwe kesi. Kwela. Kitu ambacho nakipenda tukiwa pamoja hivi nafurahi sana. Ni jana ni pasi. Habeta mimi nimefurahi. Never. 你知道爷说的是 Ameona kumbuka ule mchezo. 你说是方大哥 Mchezo gani tena u? 他怎么会是一个 unanikumbusha ule mchezo siku moja tulicheza kule nyumbani ule. 这头句 Abia we ni bwege bana, umesha sahau kila kitu. 不信你那道卡 Mesa ule mchezo wa ukuti ukuti bayoyo. 那抗日 Ule wa kuzunguka moto usiku tunacheza. 人各有志 Uona ukumbuka. 真娘 Jinya. 我觉得 Achiria mbali mambo ya mchezo. Mwenchang. Uwe unajisikia aji? Nijao shema? Mwona bomba tu. Chanyo? Kweli? Zala. Nikuulize swali. Nipishishi buli. Swali gani ilo ataa kuuliza tena? Chanyo. Eti jingia. Zame rujindu rulu guajunla. Nikweli kuna mtu unampenda. Washi. Eh? Zashuwa. Kamweka moyoni. Nijao ni chanyo. Unajua natakeo mwambie nini? Siangja jojao ba. Amesha natakeo mwambie maneno mazuri. Dapa. Mtu kimpenda Tandang. Unamueleza kila kitu. Aina aja kufito, unambia oshi kwangu. Imeisha. Kwamba nakupenda. Asa amna kitu kingine zaidi ya kumwambia ukweli. Jinya. Jinya. Chishu busi zama huisha. Jini kikuambia nakupenda, utanikubalia. Shishama, waya puchita. Na maana kwamba. Shifong da ge bu yanyi he ni zai. Shifo kwa kwa kufai. Bimbu shi inwe ni xiwan zicheng. Na shifo so kwamba mekua kwa ajili ya kupenda. Ni kwa ajili ya kutimiza atma ya taifa. Dapa. Ambia da Tandang eh. Yashi meyo shifong. Wee shifo alikuambia lini kwamba anipendi. Yeja jia geni. Unajua kiasi gani mina mpenda shifo. Jinya. Jinya eh. 我还知道 Najua ni ngumu kunielewa Shifo ndaka sinito Lakini Shifo taka Ye kwa kuni kaka Kwe Ambia kwa nini yawe kaka Zashuo Ambia kwa kuwa alialisi tokia mwanzo Ambia kaa kimia Binti alikasirika Talamsi nataka kujitetea sana kosea Uo tajitetea aje kwa binti kwa kumambia mambu ya mtu mwingine Tena mtu ambia memuwa Njoo basi. Kamuita tena njoo hapa. Ni kwa huko la? Sinakuita. Ye! Wewe. Ah! Moja. Mbili. Auje. Ah, mtaalamu akawai. Kurota. Kwa nini unaniliza? Haya, wakasogeleana karibu. Binti anataka anyoshe miguu. Huku analia. Dapa. Ambia unajua nini Tandang? Nijidao. Menifanya leo nkalia. Ma. Mwishu. Ambia sasa kwa ni umelia. Shora ni. Misi ilikuwa nakuambia ukweli. Hayo yu yanyi. Ambia ni ukweli, ukweli sunauma. Ye fan shifo. Ndomana siku zote shifo. Yuen kena huisha. Uwa ananiliza. Yi shana ta kena shi. Lakini lewe umeliza ukweli. Yufan. Na nimesha elewa nini tatizo. Tari yoshuhu yu. Tajaribu tena bati yanku mweleza. 我是不是应该跟他 Asizani kwamba mini ndugu yake. Binti anataka kunyosho nyosho miguu aendelee kulala. Chishu Yeho Shifong. Aambia Shifo siku moja atanielewa. La mtaalamu kusikia Shifo siku moja atamuelewa na muma. Yaani hadi ana sita kuendelea kumnyosha miguu. Binti wakati huo analia. Haya. Salama fanyaji sasa. Ataka akoke moto wa auto upande wake.
Hapo hapo kwenye kasero mtaalamu anataka kuonyesha malavidavi. Akamtupia koti binti kumfunika. Binti wakati huo machozi yanamtoka mdogo mdogo. Haya. Baba utaweza kulala kifua wazi au ni mbwembwe? Huyu jamaa kapenda kaoza. Ni kizaazaa eti. Binti machozi tu kumtoka. Si ameambiwa ukweli kwamba shifua yuko katika moyo wake. Mtaalamu anacheka. Siku nyingine tena kumepambazuka. Leo kumepambazuka katika kambi moja ya majapanizi. Mokkano senkyoku ni utaka uamini, hawa ni wajapanizi. Kyoudai naru waga gun no taemaraki koueki niyori warewale wa sudeni 7 no chubi. Wajapanizi wanasema kwamba tulivyosogea katika mipaka tumewapiga wamerudi upande wa nyuma. Ichigo sakusen wa asa inahitajika kaitiki na shou tuendelee kudumisha nguvu zetu. Wanajipongeza. Hawa ni wajapanizi baba, nimewaona. Kwa mara ya kwanza kabisa nimewaona wajapanizi. Wanashirikiana na kina nani na wapiga kina nani katika mipaka, wakawasogeza upande wa nyuma. Si shaka, yani hao itakuwa ni jeshi la Wachina limesogezwa upande wa nyuma. Hii hapa ni nafasi nzuri, nafasi ya 54. Nafasi ya 55 itatupa majibu ya yale ambayo tunahitaji kuyajua. Kupitia kambi ya kijapanizi au majapsu nimewaona. Basi usichite kukosa nafasi inayofuata, nafasi ya 55 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Mimi naishia kwa sasa hapa. Nasema sina la ziada, bye bye. Tukutane katika nafasi ya 55 kitu kinaitwa The Last Warrior. Nimeshaanza kuona wajapanizi. Tunapoelekea mambo ni moto, mambo ni fire. Wewe mwenyewe utaniambia. Kwa hiyo endelea kuvuta siti, kaa kitako, mwite na mwenzako, mwambie Last Warrior is on the air. Naishia hapo, bye bye. Tukutane katika nafasi inayofuata, nafasi ya 55.